Great. Guys, kazi yetu ni macho. Kazi yetu ni macho hapa. Kahata, hiyo boli kitoka, we mwenyewe unajionea. Muda dakika ni moja. Ball ni sita. Luck ball ndio hiyo. The game begins in 3, 2, 1. Okay. Simba FC hapa. Iko ndani hiyo. Iko ndani. Lakini hiyo iko ndani kahata. Good. Play. Good. Jawa. Wamesema lazima wakuwekee pressure. Uwezi enda na season zote. Wamesema lazima wakuwekee pressure. Tatu hiyo. Tunacho wamwambie chai mambo. Mambie chai. Ukiingia na kereba kule juu. Koti sayo koti ko. Kahata. Hiyo iko ndani kahata. Kahata. Hey, press and go happy bro. No, bro. 5, 4, 3, 2, 1. Kahata amepiga 16 points, 59 seconds. Huyu jamaa huyu matata huyu. Wengi walisema huyu hapa Kingatu wa 59 seconds ashapiga. Brother, umewekea watu pressure. mina Kingatwa kuliko na hiyo pressure kati yetu si wawili. But mi kwangu nikaona nikianza challenge azina nitekea ngine pressure. So mimi niliamua tu nianze at least nike pressure kwa wengine ndio niweze either kumaliza juu ama yani nipate 2.2 poa. Hey, hey! Pressure hapa. Nani anarudi? Jamaa msitense. Asiwawekee pressure. Iki tu rahisi. Boss, yani umeamua kuwa mpaka time. The game begins in 3, 2, 1. Kachuma za kucheka nini? Good one, Kingatua. Hey, Kingatua kisa ingi. Good one. Good one. Pressure is cool. Pressure is cool, Kingatua. Good, wala ni kuondolea. Deal easy. Kuondolea hizo. Good. Good. Kingatua yu isa ingia. White ball, peleka huko. Good one. Yeah. 30 seconds goal, Kingatua. Mimi ndo na wewe time. Good. Lako unaweza. Good one. Good one, Kingatua. 30 seconds goal. Hey. Kingatua. Hey, pressure nini, brother. Pressure nini. Hey, hizo mambo hiyo. Ungana nayo. Kuna kwa da pressure. Kuna kwa da pressure. And it's over in 52 seconds. Hey, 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 hey. Hapa leo ni noma. Hapa leo ni noma hapa. Jamaa pia ameweka pressure hiyo. Good, hiyo. Leo ni kibaya. Hey! Kingatua ameamua pia kuua time. 52 seconds. And it's done. Good.